Bwana, mambo ni mengi sana halafu muda ni mchache, na leo hii tumeweza kuona bibie Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na bibie Wema Sepetu, na hii ni baada ya kuweza kujifungua, na tunafahamu kwamba hawa watu wapo kwenye mgogoro mzito, lakini kwa upande wa Kajala Masanja, yeye kama yeye aliweza kusimama imara na kumwambia kwamba hataweza kumwacha kwa namna yoyote ile, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha yake. Amekuwa msaada mkubwa kwake, hivyo hatamani hata kidogo kuweza kuliongelea hili, na wengi wao wakatamani kuweza kufunguka na kusema kwamba Kajala Masanja ni mtu ambaye yuko pisi sana, na mara zote amekuwa anatamani kuweza kuona bibie Wema Sepetu akiwa na furaha, lakini ni vile ambavyo Wema Sepetu bado amekaa na kile kinyongo, ila tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakwenda kuwa sawa, ila tunaamini kwenye kile ambacho watu wanasema kwamba anatakiwa kuweza kupatiwa muda, kwa sababu huenda kuna tukio kubwa ambalo aliloweza kufanyiwa, ndio maana haya yote yanatokea kwa kipindi hiki. Wengi wao wakasema kwamba bibie Wema Sepetu ni mtu ambaye ukishamkosea hakuleti tena kwenye maisha yake, kwa sababu amekuwa amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake. Hivyo anaona kabisa kadri anavyozidi kuweza kuongeza ndugu jamaa na marafiki, itakuwa shida kwake, na ndio maana anaamua kuweza kuwapunguza baadhi ya watu ambao hawana umuhimu kwake, na wengi wao kama vile tulivyoweza kuona Lulu Diva pia aliweza kumpunguza katika listi yake. Ameona kwamba huyu mtu si mtu bora kwake, na wengi wao waliweza kumuita majina mengi, na wakasema kwamba ni mwanamke ambaye anajisikia na mwenye kiburi, lakini yote ya yote ameamua kuweza kuchagua furaha yake yeye kama yeye, ili kuweza kutengeneza kesho yake iliyo bora na kuachana na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa sasa. Na wengi wao tumeweza kuona wameweza kuzungumza mambo mengi, na kisha wakasema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, na kwa upande wa dada yetu Kajala Masanja amemfanya aweze kuongea kwa uchungu mzito na kusema kwamba natamani kuwa katika maisha yako katika hii hatua ambayo unayoipitia kwa sasa, na anatamani kuweza kufunguka vitu vingi, na pia ninaamini kwenye kila kitu ambacho kinachotokea katika maisha, wewe ndiyo tegemeo langu na wewe ndiyo kila kitu, hivyo sitoacha kukuposti, sitoacha kukupenda, sitoacha kuonyesha upendo wangu kwako, kwa sababu wewe ni mtu bora kwangu, na nakuombea kwa Mungu siku zote. Bwana, mambo ndo kama hivyo.